Shughuli ya makabidhiano ya wakimbizi kutoka upande mmoja kwenda mwingine imefanyika katika wilaya ya Gambula iliyoko mpakani mwa nchi hizo mbili mkoani Mambele Kadei, magharibi mwa nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na yameshuhudiwa na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, vikosi vinavyohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA, wakiwemo TANBAT 7 pamoja na majeshi ya nchi ya Cameroon na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa niaba ya ujumbe wa UNHCR kutoka kambi ya Batuli nchini Cameroon, mkuu wa kitengo cha usalama wa wakimbizi wa kambi hiyo Bwana Samuel Fortabel amesema wakimbizi wote walioamua kurejea nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati wamefanya hivyo kwa hiari yao wenyewe baada ya kuona hali ya usalama nchini kwao inaimarika, hivyo wameamua kurejea kwenda kulijenga taifa lao. Na kitendo cha leo kina maana kwamba baada ya kuvuka mpaka wa Cameroon na kuingia Jamhuri ya Afrika ya Kati wanakuwa si wakimbizi tena. Kwa upande wa mkuu wa msafara huo kutoka kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kikosi cha 7 kutoka Tanzania, Captain Cosmas Mnyasenga amesema, pamoja nami nipo na mwakilishi wa shirika la wakimbizi duniani, tulikuwa na jukumu la kwenda kuwachukua wakimbizi waliokimbia machafuko Afrika ya Kati na kwenda Cameroon. Na sasa hali ya utulivu imerejea na amani ipo nchini Afrika ya Kati, na leo tumewatoa mpakani Cameroon na kuwafikisha katika maeneo ya muda hapa mjini Berberati. Mwaka 2013 nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ilikumbwa na machafuko ya ndani ambapo makundi ya 3R, Antibaraka na Seleka yalihitilafiana na kusababisha watu zaidi ya 400,000 kuikimbia nchi hiyo kwenda kuishi uhamishoni katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo, Chad na Cameroon. Na sasa baadhi wameanza kurejea nchini mwao na kuanza kulijenga taifa lao mara baada ya amani kuendelea kuimarika siku kwa siku. Nikiripoti kutoka mjini Berberati ni Captain Emmanuel Ngonela, afisa habari TANBAT 7.